Habari, naitwa Evelyn. Karibu tena kwenye channel yangu. Siku leo naenda kuonesha jinsi ya kufungua ring light ama holder ya simu, na hii inatumika sana sana ukiwa unapiga picha, una record video. So hivi ndivyo ninavyofungua ring light yangu. Hivyo kaa hadi mwisho wa video yangu uweze kujionea mazuri zaidi. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake. Hiyo nayotoa kwenye boxi ni stendi ambayo inatumika ku connect pamoja, ukiunganisha pamoja na taa yetu. Hii ndio stendi ambayo inasaidia kushikilia taa yetu hiyo ambayo tunaiona ya mduara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofungua stendi yangu. Zoezi ni simple, mtu yoyote anaweza kufanya, au una haja ya kupeleka kwa fundi. Ni very easy, yani ni rahisi kufunga na ni rahisi kufungua. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Nasogeza karibu ili uweze kuona. Hii nime connect hapo. Unaweza ukiwa unaweka una connect hicho kidude cha kushikilia simu, una connect namna hiyo. Nimeita kidude kwa sababu sijui jina lake sahihi. Naomba mnisaidie kwenye comment muandike kinaitwaje. Kwa hiyo hivyo ndivyo nimeweza kufunga, nikiwa na maanisha kwamba mtu yote unaweza kununua hii tripod na ukaunganisha mwenyewe bila kuwa na msaada wa mtu yoyote, au unaweza kaingia YouTube ukaangalia videos mbalimbali. Kachana na yangu, kuna zingine nyingi unaweza ukaangalia na zikakuelekeza namna ya kufungua. Huu ni waya ambao unaweza connect kwenye extension ama kwenye charger ya simu, na ndio utaweza kuwaka. Tumeweza kuunganisha taa yetu vizuri na hivyo tayari kurekodi. Inakuwepo stable kabisa kwa kurekodi. Kwa hiyo hapa naweka tu vitu sawa sawa ili niweze kuonesha jinsi nimeunganisha. Na hivyo ndivyo unaweza kuweka simu yako. Kwa kuweka simu unaweza kuweka either isimame vertically ama horizontally. Kwa hiyo ikisimama hivyo, na ukiwa unawasha taa zako kama ni usiku, mchana, sasa ni sehemu ambayo kuna giza ndio inaonekana vizuri. Baadaye nitawaonesha. Kwa nimeweka simu yangu na nikawa najaribia. Kuna sehemu ya kupunguzia mwanga, kama mwanga ni mkali sana utapunguza, na kama ni mwanga ni mdogo utaongeza mwanga. Na ukihitaji kubadili rangi change kwa pale, utabonyeza hapo kidude cha kutaka rangi ya blue, nyeupe ama njano hivyo. Asanteni sana kwa kutizama video yangu. I hope
kuna mtu yeyote amejifunza zaidi ya mimi nilivyojifunza pia. Endapo kuna sehemu uliona ninakupa challenge, utacomment chini kwenye sehemu ya comments na tutakuwa pamoja. Asante na tuonane kwa video zingine. Ciao.